Kumaniana rwangiro kekini na budget ya mwaka yatirikari yo 2024-25 ni trillion idhatu gatan takenda. Na indika miti ya kikina kirimbo nginene kiri nyariti ni india moya ya redirite. Kira ungeza kia rwangiro kitho mwara mutaratara yu irio chikuru yu edirite. Kiri ngeza kuwa na kwa bilion idhatu. Na kinya JSS batiti giri nyuma kiri kikina kia NGCDF kitirite kia durairwa milioni. Maana ili ya mirongwele wa mwaka isione na kutunga tirogi maa kwa idara kukia mwaka ila bilion mirongwele na idhano. Budget ya idhano kia itakenda kudhiria madina ya Kenya na Kenya kwa giridhia uchumi. Kamiti obanga ni bwake yena ya bunge nene leulio ni laidhirite madina monde mana makuinyili ya Kenya na wenawete kiyote budget ya kubangania ya mwako ojo na ila bende kithietie kwa idara ilitirio ni idhato gatanta kenda ikara dhile dhina jonde ili kuinyili ya Kenya ili ya mwe na kukira kwa mutorere. Haya mambo yote tunafanya ya kutengeneza bajeti ambayo itasaidia uchumi wetu kwenda mbele na ambayo utasaidia Wakenya wote wajihisi ya kwamba wana participate kwa uchumi ukienda mbele. Na hiyo yote mkiangalia last year mtaona hii bajeti kama hii kamati ya bajeti ilitengeneza bajeti mzuri, na ndio maana uchumi wa Kenya in the year 2023 ulikuwa kwa 5.6% ambayo ni kama 26th fastest growing economy in the world. Kulinga na Ndindi Nyoro uleno mekalitoa kamiti obanga nebo wakiyena ya bunge nene imoja ndo wangile kamiti eno ejukilite na inya nene ni mubangu wa dhirikali ya wotigera skuru jina yoruja kwegana ala dhirikali etengete bilioni idhato. Kutengo kwa kigena keiganu ge kwa ndekari mubaju na secondary schools kunenka na rambesa nyingi kire madhoma maigoro amuna kunenka na bilioni mirongo idhato kire kutigira kuna utunga tabuega bogi mabwa mwele. Na diyo hiyo mabwa yote tumeweka, tukaweka mambo ya school feeding program, hiyo itakuwa tukienda next year. It will be uninterrupted. Let me rephrase that. Tumeweka pesa ya school feeding program, itaendelea bila tatizo lolote, kwa sababu wale watoto wote wanaenda shule, hata wapahali ambao kuna shida ya chakula, hao ni Wakenya wadosi wa kesho. That we have provided resources for the confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We do this because they have already done a great job so far. Of course, with very little pay, it is only fair that we treat our brothers and sisters who are current interns in a manner that they have also treated our country with a lot of respect. Kulinga na kamiti eno ya obanga nebo wake yena ingeja ndo angile kamiti eno jokilitino orito munene ni mbubango wa NCDF ogishugo obunge liwe kile gagila kukwata katika milioni iganarimu ilia milongwe nana kudi milioni magana maili ma milongo ilio mwaka. NGCDF, as you know, is a share of the revenue that we collect as a country, and therefore consequently every year it goes up because of that. And in Kenya now, every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Unenka niribuwa stima matorani, nabuko nenka gerwa bilioni 14, katanta itano, na ogishuko bunge, liwe kile gagila kunenka gerwa milioni 15. Tumeangalia pesa ya stima, kila eneo bunge la Kenya litapata shilingi milioni 50 ya uenezaji wa stima through a government agency called REREC. Tumeweka pesa pia ya kuanza universal health coverage. Will be proposing an additional expenditure ya 30 billion Kenya shillings ambayo itaenda kwa kuoperationalize zile institution zinapeleka universal health care coverage efficiently. Kamiti eno kile digati dhirikari ja matura na jukedhure kiona kikina kia bilioni inya gatante MWM. We have come to a conclusion that we all must support devolution. And in that respect, we have done major changes in the division of revenue bill, and therefore we have added the equitable share from the previous 375 billion Kenya shillings into the current figure which we'll be proposing for approval, that the equitable share in Kenya in the year 24-25 will now be 400.1
billion Kenya shillings. Kuma mujimuneno Nairobi, Mbeta Antone, Rangi, Wakadhinya.